Marehemu Muthoni wa Kirima ambaye alikuwa shujaa wa uhuru wa kike pekee kufika madaraka ya juu atazikwa Ijumaa ijayo Septemba 22 kulingana na tangazo la gavana wa Nyeri Muthoni Kirima. Gavana huyo amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya mashauriano na kamati ya ndalizi na familia ya Bi Kirima. Kulingana na bwana Kirima, familia ya marehemu ilikuwa imeomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kupanga mazishi hayo yafanyike Jumanne Septemba 19 ili Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wahudhurie. Lakini kwa sasa bwana Gachagua yumo katika ziara rasmi Colombia na Cuba, huku Ruto akiondoka nchini Jumatano jioni Septemba 13 kuhudhuria kongamano la 78 la Umoja wa Mataifa jijini New York. Kirima ambaye alifariki Septemba 5 akiwa na umri wa miaka 92 alikuwa shujaa pekee wa kike wa Maumau kuwahi kupanda ngazi ya juu ya Field Marshal. Mara ya mwisho alipoonekana hadharani ilikuwa Agosti 7 wakati uzinduzi wa kituo cha mabasi cha Asian Quarters ambacho kimebadilishwa jina na Rais Ruto na kuitwa Field Marshal Muthoni Kirima Bus Stop. Siku chache baadaye akiwa na Muthoni Mathenge ambaye ni mjane wa shujaa wa Maumau Generali Mathenge, walionana na rais katika ikulu ya Sagana mjini Nyeri. Rais Ruto amemtaja marehemu kama shujaa aliyechangia pakubwa vita vya uhuru wa Kenya kutoka kwa utawala wa ukoloni. Kadhalika, naibu rais Rigathi Gachagua amemuomboleza kwa kusema, naungana na familia yake na vizazi vya vita vya ukombozi vya Maumau kuomboleza kifo cha mama yetu shujaa Muthoni wa Kirima. Aliongoza wapiganaji wa Maumau baada ya kutekwa nyara kwa shujaa Dedan Kimathi ambaye alihudumu kama msaidizi wake wa kibinafsi baada ya kusalitiwa na wenzake. Tunabaki kuwa na deni kwa mashujaa hao waliojitolea kuikomboa nchi yetu, bwana Gachagua akasema. Inasemekana Dedan Kimathi alimpa jina la ndege kwa sababu ya uwezo wake mfaafu wa kupambana na askari wa koloni. Kutakuwa na misa ya wafu katika uwanja wa Kinunga kabla ya mwili wake kupelekwa kwa mazishi katika kijiji cha Ihoa, kaunti ndogo ya Tetu, kulingana na alivyotaka.